Manaruto. Yao mamuluki yako tutoa warudisha wewe kule kule Venezuela. Sawa? Tumeelewana vizuri? Hata wale vijana ambao wanafanya nao kazi hapa, hata yule aliyekuwa mkurugenzi wa IBC bwana Cheloba, wachana na hao watu. Hata Chebukati amekutana na hao watu. Tumeelewana vizuri? Tunawamulika kila mahali, wakitoka hapa tunaona namna hii tu. Tunajua mambo yao. Sawa? Saba ifunguliwe, sio?